الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، مشموع مفتي وتنزانيا الشيخ مكو مجدد العصر شيخ أبو بكر بن زبير بن علي مبوانا، مشموع مجمع براسة العلماء شيخ حامد مسعودي وجونغو، مشموع مجمع براسة العلماء na naibu katibu mkuu baraza la ulama Sheikh Musa bin Sheikh Ahmed bin Jumaa bin Hamid al-Bukhari, mheshimiwa mdhamini wa baraza Al-Haji Omar Nzoa, Sheikh wetu mwenyeji Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Al-Hadi Musa Salim, mashekhe wetu wa mikoa ya Morogoro, Dodoma na Mtwara, mashekhe wa wilaya za mkoa wa Dar es Salaam, mashekhe wa kata, wajumbe wa baraza, baraza la mashekhe mkoa, Mama Shamim Khan na mwenyekiti wa jumuiya ya kina mama mkoa wa Dar es Salaam, ndugu zangu katika imani na Uislamu, kwa nafasi zenu zote, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa niaba ya mheshimiwa mufti na Sheikh mkuu wa Tanzania Sheikh Abu Bakar bin Zubair bin Ali Mbwana, na kwa niaba ya baraza kuu la Waislamu wa Tanzania mkoa wa Dar es Salaam chini ya Sheikh Al-Hadi Musa Salum, ambao walikalifishwa kuiandaa shughuli hii ya kitaifa, kwa niaba ya wote hao tuna heshima kubwa ya kuwashukuru kwa kuipamba hadhara hii, kwa kuhudhuria katika hadhara hii, hadhara muhimu sana sana, na walillahi alhamdu tumefanikiwa na kuwafikishwa kuipata hii dua ya kufungua mwaka mpya wa Kiislamu 1442 ambayo imesomwa na samahati al-mufti. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape kheri zote na awakinge na shari zote, na atujalie uwe ni mwaka wa baraka, mwaka wa kheri, na kwa baraka ya dua hizi zote Allahu Subhanahu wa Ta'ala atuvushe salama katika heka heka za uchaguzi mkuu mwaka huu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.